Es no sé si pindi sia muwichufu. Sirera nena we, nena se, vandanga bali papa presida Geoffrey Wasilwa kukum gendwa zambanga. Es no sé si pindi si hurera vituko, nene kama huwaka ukia. Steve K, oli umuhana kenyo kabusa na akakufanyaje? Alinipanguza jasho na baika yake. Sorry. Kahu pangusi ya nende, enano? Alinipanguza jasho na baika yake. Aliona tu Ati akakupanguza na nini? jasho na baika yake. Akakupanguza na? Alinipanguza jasho na baika yake. Ira mabandu bawule mwana mukunga ira mabandu bawule nono kuluma kuli akaamuka akafanyaje? Alinipanguza jasho na baika yake. Akafanyaje? Alinipanguza jasho na baika yake. Azitivu. Azitivu bakulama. Awe na wazo bakulama. Azitivu. Azitivu. Azitivu awe na bakulama. Awe na bakulama. Alinipanguza jasho na baika yake.